Haya, karibisheni Nuru Okanga, mtu ya horera wewe. Daka moja. Haya. Haya. Vijana wewe. Vijana wewe. Asanteni sana. Mimi naitwa Nuru Okanga kutoka Kakamega County, Matungu constituents, Horera Ward, aspirant wa 2027. Baba, nataka nikushukuru kwa sababu hapa niko nyumbani. Na ingekuwa makosa kama singepewa nafasi kwa sababu mimi ndio kiongozi wa vijana katika Horera Ward. Mimi niko na jambo moja tu. Nataka niambie Rashid Echesa aende aambie Ruto. Amesema mzuri lazima serikali ikue. Aye. Aya. Aya, abana befaba wanga. Muluo. Tafadhalini. Mnaona tuko na viongozi wa kitaifa na kwa heshima ya dada yetu ambaye amelala hapa tafadhalini. Muranga bana bef. Tafadhali nyinyi msimame hapo na mtulie hapo muache viongozi waongee. Tumekubaliana? Hapo jamani tumekubaliana? Wewe Nuru Okanga 1 minute. Hapana tuma mimi kwa rais wewe bana wewe. Ongea na hii dakika moja. Haya. Mimi nilikuwa nasema hivi. Mheshimiwa Rashid Echesa amesema lazima serikali ikuwe na opposition. Na mimi nakubaliana na yeye. Mimi niko upinzani. Na nasaidiana na baba. Nataka nimtume hata kama amesema siwezi ongea kwa serikali, nimwambie aende aambie Rais William Samoei Ruto asiwe ananishikashika kwa sababu natekeleza wajibu wa sheria. Asante sana. Ah, tutulie. Jana kila mtu ana haki ya kusema yake. Kila mtu ana haki. Wacha kila mtu anene mambo yake. Leo ni siku ya baba na siku ya mama mwenye tunasindikiza. Wacheni na kelele. Nachukua nafasi hii kukaribisha Mama Elsie Muhanda, Women Rep wa Kakamega County. Mama, karibu.